Anaitwa 001. Aya, mambo. Mukongangari. Mukongangari kinoma. Jambo la kwanza, nataka niachie pale chairman wangu amemalizia chama ni ya ODM. Sisi kama chama cha ODM tumeamua tupeane baba yetu Raila Amolo Odinga kwa azimio hapo juu. Tumekubaliana paka hapo. Lakini mimi, Mbadi, Junet, Otilo Ayako na wengine bado tuko katika chama cha ODM. Tumekubaliana hapo. Tumekubaliana hapo. Nataka niwaambie ni muhimu sana mulinde chama chetu, ni muhimu zaidi. Chama kimetoka mbali, chama kimeundwa, chama kimetengenezwa, chama kimepiganiwa, na lazima kilindwe hapa, ipigiwe kura watu ya ODM. Tumekubaliana paka hapo. Engine nataka kuambia William Ruto, kama unatafuta mwizi, uwezi pata mwizi kwa hii jukwaa. Waizi wote ni kama wewe mnyewe umekuzingira pale wewe ulipo. Jana nimesikia umetoa statement, umetuma mapimbi yako wengine watoe statement ati oh, Raila Odinga ameshirikiana na Uhuru Kenyatta. Na mimi pia wakantaja jina langu, mimi usinitaje mimi, my friend, mimi nitakukujia, utamchezo wewe. Anasema oh, wamepeana bandari. Wamepeana bandari sijui kwa nchi gani. Mimi nataka kuambia William Ruto, danganya watoto my friend, huwezi danganya sisi. Wewe ulikuwa kwa mkutano cabinet ilipokuwa imekaa, Uhuru alikuwa amekaa hapa, wewe umekaa next na mukapitisha nyinyi wote, wewe ukiwa hapo ndani kwa bandari ya Mombasa, ya Lamu na ya Kisumu ipeanwe. Wewe Ruto unapeana bandari my friend, wewe. Tumesikia hivyo. Wewe William Ruto, wewe ndio umepeana bandari, because we know what you said in that cabinet meeting. Duru za kuaminika zimetuambia kwamba wakati Ruto aliulizwa opinion yake akasema I support 100% kupeana bandari. Alafu leo unatuma mapimbi watu kama Mudavadi. Kwanza Mudavadi mimi mwenyewe acha kupeleka baba, mimi mwenyewe hatoshi kwangu. Wacha niwaambie my friend, Musalia Mudavadi, wewe jichanganye na Wetangula, jichanganye na Gashagwa, jichanganye na wote, kwangu hamupiti hata mufia kwa Raila Odinga. Tumeelewana paka hapo? Tumeelewana? Na mimi nataka niwaambie Raila Odinga hajakuwa katika serikali. Raila Odinga ameonyesha ungwana kupatia Uhuru Kenyatta mkono kwa sababu ya umoja na amani wa kitaifa. Sina namna hiyo. Mimi nawaambia Raila hajakuwa katika serikali. Lakini kaeni mkijua na mjipange. Tarehe 9 mwezi wa 8 ikifika saa 5 usiku, rais wa 5 atakuwa Raila Amolo Odinga my friend. Tumepata. Saa hiyo ndo tutakuwa katika serikali. Mimi mwenyewe nitakuwa katika serikali. Kwa mara ya kwanza nitakuwa waziri wa serikali. Kwa mara ya nini? Ya kwanza. Kama Raila angekuwa katika serikali, si hata mimi ningekuwa? Kuna mahali Raila yuko mimi siko? Iko. Sasa mimi sijawahi kuwa katika ile serikali, mimi najua ni ile ya Mombasa County Government ambayo ni serikali ya ODM. Sijawahi ona serikali nyingine. Tumeelewana? Lakini nimeanza kununua masuti, nimeanza kununua matai, nimeanza kununua viatu ile ya kiwi. Tarehe 10 mimi ni waziri katika serikali ya Raila Amolo. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Ya mwisho, nataka niwaambie hapa, ni mnisikie leo katika kaunti ya Migori. Sisi kule pwani tutajitolea kwa hali na mali tufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, tupatie Raila Odinga kura 100%. Jambo la pili
nimpatie baba wajumbe na viongozi wengi wa chama cha OD. Mtafata hiyo njia nyinyi? Mtafata? Nionesheni kwa mkono kama mtafata. Mungu awabariki. Haya, asante sana mheshimiwa Joho. Kabla sijaalika wakubwa, nataka kusema hivi. Jambo la kwanza, nimesikia